Wajua hata ile feeling ninasikia. Mimi hata siamini ati ni wewe. Unajua mimi tulikuwa tunaongea tu kwa simu ziko na vanii unaweza kuja. Lakini si unaona leo nimekuja. Manze umefanya fiti. Unajua kwanza mamuri huko amenizoea sana ati juzi nanga deni. Sasa hivi utaona niko na deni. Ni hapa tu chini hapa tu. Imagine kutoka pale juu uliniambia tu ni hapa chini alafu atufiki. Madam relax. Unajua acha nikwambie kitu moja yenye nilikuja kudiscover. Unaona zile vitu zimefichwa. Hizo ndio vitu za maana. Sijui kama unajua hivyo. Sasa mimi ninakaanga na huku ndani kabisa jumini wa maana. Unajua ukikaa karibu na barabara, ukikaa karibu na barabara unapigangu wa kelele sana na mimi sitakangi. Unaelewa? Bwana watu si wajinga bwana. Watu wanasemanga. Unaona marafiki wangu ni watu wako na mabiashara, watu wako na pesa. So that means hata mimi guess who I'm becoming? Sisi ndio na hivi. In the next tuseme kama 2 weeks hivi. Siwezi kosa kushika kama kitu kama 3k hivi. Rono. Unajua niko na 3k hivi. Naweza 3k. Unajua 1000 Hebu tuende. Tufika tu. Acha tufike. Yado. Yaze. Kuna msupa. Nini? Nini? Ndo mama. Ndo mama. Bana. Alafu mande. Uko viji? Mimi niko fine bana. Mama anaitwa Mora. Mora. Ni waka kikaki. Omonto minto. Bana. Alafu sisi mzee mtalea wapi? Mi niko bana. Sasa unaona round hii nimeamua kuchangamke tu. Miti yano, ni Beshteh yangu mzuri sana. Anakuanga wasi wanakuanga na ma ideas. Jamaa amejaa, usimuone hivi hii akili yake imejaa ideas. Nimekwambia mimi marafiki wangu nakuanga selective sana na marafiki wenye nachagua. Anakaa poa. Ni jamaa kuna time ananiokoleanga ni nini? Namuokoleanga sana huyu. Hezi lala njaa nikiwa. Hata kuna siku. Hata umenikumbusha siku ya kwanza tupatana. Siku anga nimelipa rent. Jana akaniambia usijali, ukitaka vizuri usilipe. Habari ndio hiyo. Alinionyeshanga si lazima ulipe. Unaweza ongelesha kiateka hata ukose kulipa. Hiyo ni Beshteh yangu. Anyway, nilikuwa nataka kufika hivi na hapa hivi juu. Kuna apartment fulani nilikuwa nataka kwenda kuangalia kama venye watu mafundi wale wamejenga. Nilikwambia niko na apartment fulani najenga na hapa hivi. Ile ulikuwa unaniambia. Ile mzee. Hiyo sasa imeenda. Sasa iko sijui kama iko 7th programa iko ngapi. Lakini mambo inaendelea tu fiti. Wewe ni mkuu. Nakwambia wewe. Wewe ni la mtu mmoja. Ndio lazima ujipange. Nifike hivyo. Alafu nirudi hivi nenda niangalie gari yangu fulani nilikuwa nimeacha hapo kwa car wash. Niangalie kama imemalizwa kuosha. Hai, msee. Wana na proceed, wana program. Wana huku mambo inaendelea. Unataka kuniambia unakwanga mpaka na gari zijaijua. Ndio bana. Mambo huku inaendelea tu mosmos. Ndio ya maji. Na hapo ndio nasema leo number 2. Ni vizuri mtu kukaanga vitu zile lazima watu wajue kila kitu. Sasa unaona kama leo nimejua tunakuanga na gari. Hata nifike hivyo. Hata mimi naona tukiendelea hivi. Unajua the more we are growing together. Naona hata mimi very soon nitashika yangu. Mjipange bana, mjipange. Alafu nikuulize. Unaweza kuwa umesikia mtu anataka shamba. Niko na shamba nyingine iko na huku chini inaniboa sana. Mahali iko nataka kuuza hiyo. Niongeze pesa fulani niende ninunue mahali nyingine. Hiyo shamba ni bambi. Lakini mimi naona badala ya kuuza shamba. Hapaswi we have. Mahali tu ukae nayo mjenge. Mjenge. Si walai unaona ukiweza shamba za hiyo kiuza mzee in the next 5 years utaanza kulegrade uliuza kwa nini utakuwa unatafuta shamba nyingine hapana mimi kama nikujenga mimi nimejenga kila mahali niko na ile unaona unajua home kwetu huko ushago niliacha nimejenga huko nyumbani kuna nyumba zingine nini ziko na huko shule nimejenga kuna nyingine ninarana hapa alafu sasa niko na huku kwangu ndio nini tu sitaki kujenga mali nyingine hizo zimenitosha hivi lakini bro mimi naona mimi naweza kuadvise tu kama rafiki yako unajua mimi nataka tu kuende mbali hiyo na tuone success bro use hiyo shamba walai
hiyo yao wanakupea advice for free. Otherwise mimi nilikuwa nateremka hivi. Si wacha tutatekiana. Lakini nasikia sisi nasikia aje kitu. Jana leo tumetoka sherehe, jana tumepiga sherehe mbaya. Lakini mimi naona sasa baada ya kupiga sherehe, acha nikwambie. Baada ya kupiga sherehe mimi naona afadhali hiyo pesa mzizi. We do keep quiet. Kulewa si vibaya, si ndio? Unaona mtu akiwa na pesa, unafaa, unajua hii dunia, acha nikwambie kitu moja. Hii dunia tujakuja kuishi huku for long. So ile masaa yenye uko nayo unafaa ujibambe. Hapana, mimi naona cheki sikiza. Zee, unaona kuna time, unaona hiyo pesa yenye unalewa, kuna time unaweza ikosa, ushindwe, uanze kuregret bona ulikuja. Mzee, mimi naona afadhali hadi usave. Wewe una save nini na nimesave pesa, account zimejaa zote zinaniambia limit imefika, siwezi save kitu kingine. Kulewa si vibaya. Angalia, angalia. Eh? Mimi ninakunywanga nini? Ninakunywanga pro. Chrome. Chrome. Yeah. Yeah. Mumu. Msema kunywa Chrome. Chrome. I'm going to go to the house. What is he saying? Nyumba nyumba. Aha, nyumba gani wewe unasemea tunafungia nyumba, nafungia nyumba aje wewe? Sasa atafungiwa aje na nimejenga. Na nimejenga. Aziu, please unajingi. Aya acha siasa bana. Tunafungiwa nyumba, nafungiwa nyumba na mimi nalipaga mwaka mzima hivi. Pap. Sasa kama sasa hivi nimelipa miaka 2 mbele, wewe unasema nini ati nafungiwa nyumba? Hizo ni story gani umeanza wewe? Unafungiwa nyumba? Jifungie unitafute. God. Kama hata unaweza nitafuta wewe kando yako. Hapana wewe bana. Unajua sasa? Kuna mahali umeanza sasa kufika ni kama ni akuji vizuri. Akuji vizuri. Amlete vizuri, amlete vizuri. Sifanye aje. Wewe ulimaliza dawa za kasoende. Kasoende gani hiyo? Atikasonda mimi nakaa kama niko na kasonda. Yes, si uliniambia uko na kasonda. Kasonda gani? Nilikwambia niko na kasonda. Mimi nakaa niko na. Si ulikuwa wamikana. Sikai mtu akona kasonda. Wewe umetoa wapi? Huyu ananiekelea mtu. Hapana, hii jamani aliniambia atakona kasonda. Wewe si uliniambia uko na kasonda. Mtu akona kasonda kuna vilana. Ndio, si mtu anaonekananga hata walking side. Alafu wewe mimi natoa wapi kasonda and I have a lot of money. Kasonda natoa wapi? Kasonda. Oh, acha gongo, hakuna pesa unakuanga nayo. Wewe hakuna pesa unao. Mzee mimi nilikuwa nimepost hata si kweli. Mbona umeuza? Wewe mtu wako kwa na uongo. Mimi hata sielewi shida. Kwani wewe ulimpea kasonda na kasonda mwenyewe? Sasa mnashikania mnizomee. Ah, kwa hata unanigo sasa. Eh? Ah. Ndio natoa wapi kasonda? Ndio nitoka deep. Nitoka deep. Bora je hizo hizo zoezi zenye alikuwa anasema za manyumba ni za uongo wewe. Za uongo gani? Baada akafungiwa nyumba huko. Bora kwanza tumekula chikuo kasonda kasonda. Bora unajua kasonda venye inakaanza. Kwanza watu wanaweza isina ubii kujipanga kwenda huko. Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu. Hii imeenda kabisa. Hii imeenda. Ivo tu